Nilijua. Bro. Bombo clat. Pakunata discussion. Guy. Kwanza hunters na black and white. Jitu wanze na gani Modesto? Hunters na kuwa my souls. Baba hiki tu memories. The last time nilikunye isi nilizimu. Hunters choice. Hii mwe fanya mtu enguo kwa bishte yangu na siku wangu. I hope the branding is still the same. Nika mseka kwa na mshale. Kakata mbudu kisiku isi. Nani ma do. Dush. Alikabia kini. Dush. Nani gani? This thing tastes like shit. Afu kuna black and white. Si uto tumbua maisha yako. It's a 40%. Yeah. Kini? I think it's also only 37.5. Can we rethink our life choices? More friendship. Good life. Good life. Kufika nyumbani. Kufika nyumbani. Tuamkie church. Me know this is going to be lethal. Uongo. Yep. Hey. Vitu zingine DC must. Colgate imeoza. Colgate imexpire. Hunters unaweza kufa na ufufuke. Unaweza kuwa ni choice ya Hunters but see, it's not mine. Well, lakini si atu hunting. Ndio maana wanasema Hunters choice. Ni wewe uchague. Either death or life. True. Tuonje hiyo shonde ingine ama. Eko chonjo. Nice. Hiyo kitu natoma from domo mpaka kwa tumbo. Wow. No. Very nice. Hapa hakuna tumbo tuzuri tudogo. This drink is like punishing you. Nasikia like, unajua like funga patro moja. Ina make my tongue numb. Do enya ayonji anything like whiskey, like kama kuna whiskey iko fitting. Lakini usao ukianza kusikia pombe nitamwenda home. Ah mimi nachagua nini? Ah black and yellow. Hata hili ni kwa na chukua. Hunters. Let me come. What can I make a winde? Hii ni nini? Scam. Hunters choice. Black and white, but nimeanza kuingiza kiasi hata. Oh. Just kidogo. Ama unataka kunywa duka ya stationery? Ndio hiyo. Old Bible books, ndio hizi zile zilitolewa. Hunters choice. This one is value for your money. Black and white. Hii naweza buy nikiwa na mnyonyo nimeonyeshe niko mangondo. Hii ni ya kubai nikiwa jaba. Okay. Tumeagree ni Hunters. Cheers. Hunters.